بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان الله مدين وبعد تنين <applause> لكم بشانا كتك مام بام باي واتو وانا يتيدا داني اموزي ورمضاني يعني يمبتانا نسوهوم yao pia nakuwa yako kinyume na Kinyu sheria nalo ni nukta au kosa la kumi na mbili mtu anakula hadi anajisahau alfajiri inachomoza bado anakula adhana inatolewa bado anakula hili ni tatizo ambalo watu wengi tumeghafilika kwalo watu wengi tumelipuzia sana hili bali yamfaa mwanadamu kuwa makini kujua nyakati za alfajiri kuchomoza ili ajue mwisho wake wa daku ni upi asijukuti amekula alfajiri anasema allah subhanahu wa taala wakulu washrabu hata ytabayana lakum alkhait alabyadu min alkhaiti alaswadi min alfajir na mle na mnywe mpaka itapokubainikieni uzi mweupe kunako uzi mweusi kwa wakati wa lfajiri uzi mweupe wanakusudia lfajiri ya ukweli ambayo ndiyo ya wakati wa sala na hii alfajiri au kweli ndo ile alfajiri ambayo haifai mtu kula kwa mwenye kusawumu. alafu uzi mweusi ni ile alfajiri isiyokuwa ya ukweli bimaana wakati wa kumaliza kula daku au wakati wa na kwa bado hauaf maana mtu tumia chakula chako kinywaji chako au tende yako na ndio bora unatumia wakati alfajiri inapochomoza achakula anasema shekh abdurahman siidi katika tafsiri yake kifasiri anasema hadha ghayat lilakli washurbi waljima haya ah, yaliyotajwa yeah, ndani ya yeah. aya ndio mwisho wa kula na kunywa na tendo la ndoa bimaana mtu umekwisha tazama ukajua kwamba vile alfajiri inaingia saa kumi na dakika arobaini basi wewe jitahidi saa kumi na dakika thelathini na tisa iwe ndo mwisho wako usizidishi ikaja kwenye fatawa lajna waliposema maulama fal washurbu

umeenea wenye uzoefu wa kutazama hivyo vitu wanafahamu ambao allah subhanahu wa taala amijalia yo yolfajiri maalama hiyo kuwa ndio mwisho wakula, anazwoni, wa kuruhusiwa kula na kunywa kisha wakaendelea kusema wanazuoni kwenye hicho kitabu cha fatawa lajna faidha tabayana alfajru thani itakapobainika alfajiri ya ukweli haruma alaklu washurb kula na kunywa inakuwa ni haramu sikiliza waman shariba na yule atakayekunywa wahuwa yasmacu adhana alfajir naye ao na hali ya kuwa yuko anayesikia adhana ya alfajiri Fa al adhan bada tulu alfajri thani ikiwa adhana inatoka baada ya kuingia alfajiri ya pili maana ile alfajiri kuita watu waje kusali falaihi lqada wanazuoni wanasema kwamba ni juu lake hii siku kuilipa kwa sababu kisha haribu swaumu amekula na hali ya kuwa alfajiri imekwisha chomoza wiafala aaa alihi na ikiwa kwamba vile ametumia adhana ikatoka lakini adhana imetolewa qabla ya alfajiri kuchomoza mtu huyo hatolipa maana yake hivi mtu unauhakika kwamba msikiti fulani wanatoa adhana kwa time kwa muda Ukala daku, ukala daku ukasikia ule mziki wanatoa azana. ukasikia ule msikiti wanatoa adhana ukasikia ule msikiti wanatoa hazana basi ukiendelea kula eleo ya kwamba umekwisha aribu swaumu kwa sababu umekwisha kula mchana tayari takubidi kulipa hii siku hivyo ndivyo wanavyosema wanazuoni ama kuna baadhi ya fatawa za wanazuoni ambao wanakwambia adhana ikitoka uko na chakula mkinywa mali zetu cha mkinywa kimezi wengine wanakwambia adhana ikitoka uko na chakula kwenye mkono kimalizie kiche kipo kwenye mkono ila chenye kipo ndani ya sahani usikichukui kuweza kula wakistadili na hadithi inayosema idha sami'a ahadukum nidaa wlinau la yadihi fala yadahu hatta yaqdia hajataha atakaposikia mmoja wenu adhana na yuko na chombo yuko na chakula kwenye mikono yake basi asikiachi mpaka pale atakapomaliza haja yake maana haja yake ambayo ilimtuma ni kula kich kile chakula aweze kuondoa njaa atekeleze amalize haja yake hi hadithi wanazoni wengi wahadithi wamesema kuwa ni daifu ila pako baadhi ya wanazoni ambao wameona kwamba ni sahihi wengi wameona kwamba ni dhaifu na allah ndiye mjuzi zaidi kana kwamba nafsi yetu ina mili kwa hawa walioona kwamba hadithi ni daifu kwahiyo mwislam haifai kuendelea unakula na ilhali umesikia adhana iko inatoka ta na hilo da'ma yaribuka ila ma la yaribuka acha kile kitu ambacho kinakutia mashaka fanya ambacho hakina mashaka alhalalu bayyinun walhalalu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat halali poazi allah amekushagai bainisha sheria mishatu bainishayni halali sheria katubainishayni haram kishakati ya halali na haram kuna vitu ambavyo vinachanganya mtu kuelewa ni ni halali hiki ni haramu kumbe mwanadamu cha kufanya gani faman itaa shubahati faqad istabraa lidinihi wa cirdihi atakayejweka mbali na hivi vitu vyenye kuchanganya hivi vitu vya shubaha atakuwa ameisalimisha heshima yake na dini yake waman waaa fi larami waman waqaa fi shubhati waqaa fi lharam na atakayefanya hicho kitu chenye shubha aelewe ya kwamba atakuwa amefanya haramu kumbe hivyo vitu achana navyo jitahidi mwanadamu kula kwa wakati ili isiingii wakati wa alfajiri aliyakuwa kuwa na kula hadha wabillahi tufiq